Jubilee lieutenants are not yet done with CORD leader Raila Odinga for his perceived persistent criticism to the ruling coalition. A sizable number of Jubilee MPs led by National Assembly Speaker Justin Muturi took the opposition leader head on following his State of the Nation address, which they termed as unconstitutional. Kama ukisoma katiba yetu, hasa article 132 ya katiba, ni mtu mmoja tu ambaye anaweza kufanya State of the Nation address, and that is the President of the Republic. So what Raila is doing, it's what we call in English, wannabe. You know, I would like to be, love that, I may not get this chance, so let me try. But it's unconstitutional. Mimi sisemi, lakini hiyo hiyo nyumba hiyo. Basi, mimi najua mnashika hiyo maneno. Kazi ya Raila Amolo Odinga. Wakati tunafanya kitu, yeye ako pande ile akikataa. Yeye anaweza kataa hata aseme hii sio mazishi ya harusi. The leaders speaking at Siakago Town during the burial of Muturi's elder sister Monica Muthoni Joka said President Uhuru Kenyatta will smoothly win the next general election. Waendelee na kazi na William Samoei. Ile ya mbele huko ya 2022 ndio tunawaangalia kabisa na macho. Tukiangalia kabisa tunangojea. The leaders lashed out at the opposition leadership for misleading Kenyans. Vile tunasema obea ndugu yako, aishi maisha yake. Kama ni wakati ambao siku ile niliokoka ningesema afadhali mazishi ya leo ingekuwa ya huyo mtu mwingine. Nilichunguza na nikaona vile mheshimiwa Mashari anasema hii mambo ya kuingia kwa maji na kuzama, sioni nikielekea hiyo njia. Samson Kitavi, Lunchtime News.